Mimi naitwa Samuel Jau Gisharu. Nimetoka sehemu za Gatondo hapo karibu na Uhuru Kenyatta. Tuliwahi kucheza naye akiwa kijana lakini amesahau mimi. Lakini uliwahi kucheza na marehemu akiwa huyu sijawahi kumuona hata siku moja. Wanani mnafanana? Hakuna, watu wanafanana. Hata wewe unaweza pata umefanana na mtu mwingine. Na unajua pia roho ya mtu inaweza tabia kwa mwingine kama ulikuwa mzuri. Na unajua kama ulikuwa mbaya.